sehemu ya baba wa kiroho katika kukusaidia kumalizana na rahana za kiukoo. Kuna watu mlizaliwa mkakuta kwamba tayari mumerahaniwa. Rahana ya umaskini inatembea kwa familia yenu. Rahana ya kutolewa inatembea kwa familia yenu. Rahana fulani unakazana katika Ukristo wako kumalizana nayo, lakini inakataa. Umeomba lakini inakataa. Umefunga inakataa. Umeng'ang'ana inakataa. Kwa sababu rahana ni rahana. Lakini kuna sehemu ya baba wa kiroho. Monyere ni ipanga baba wa kiroho. No montongoli yole matuwali. Ndiyo maana Mungu alileta tena kwamba watu wazaliwe tena. Uzaliwe mara ya kwanza na baba yako mzazi. Lakini uzaliwe tena chini ya baba mwingine wa kiroho. Ili matatizo yaliyoanzishwa na yule baba wa kiukoo yaweze kuisha. Na leo yenu yataisha, haki ya Mungu. Hii ni siku yako, ambia neighbor, this is my day. Nimengojea hii siku sana. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Mwanzo 49 mstari wa 3 na 4, kuna ndume inaitwa Ruben. Ruben ni mtoto wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Ruben alikuwa ni firstborn. Lakini katika maisha yake na safari yake ya wokovu, shida ikatokea, akalala na mke mdogo wa baba yake. Unajua ukiwa firstborn, wakati mwingine unakuta umri wako na wa bibi ya baba yako mdogo unatoshana. Eh, hey, ikiano naye mbona ule miaka 16 na kitu. Na nyuma mume kungule miaka 50. Ile ngora nyome. Angetati. 34. Kwa sababu ilikuwa hivyo, hata Daudi aliposeeka alisema aletewe msichana mdogo ndiye anaweza kumlinda. Halo? Yes. Sasa Ruben akaangalia mke wa baba yake, akaona ni msichana, akalala naye. Na habari hii ikafikia baba yake kwamba kijana yako mkubwa amelala na mke wako mdogo. Baba yake aka, kama kawaida kama mzazi, akamlaani, akamwambia, wewe kama umelala na mke wangu hautaenda mbali. Wewe na kizazi chako kwisha. Wakati wana wa Israeli wameenda Misri, familia ya Ruben ikawa inakufa prematurely. Ikawa inaisha. Na hakuna mtu angeweza kuisaidia. Maana wakati ule hakukuwa na nabii. Bwana Yesu asifiwe. Israeli wakiwa Misri hakuna nabii. Kwa hiyo rahana inaendelea kuwepo as long as there is no prophet. If there is no prophet to stop a curse, that curse will continue. Ukiona mnakaa kwa kisasi ambacho hakina nabii ama hakiheshimu nabii, kuna marahana zingine zitaendelea hapo. There are curses, there are problems that continue. Biblia inakufundisha tu kwamba as long as there's no prophet, the problems become the order of the day. But when a prophet rises, some problems have to come to an end. Hallelujah. Mimi nashukuru Mungu kwa kuniinua kisi. Kuna watu nimesaidia, inawezekana sija kusaidia. Lakini kuna watu karibu na kwenu nimesaidia. Hata hapa miongoni mwenu kunawezekana kuna mtu maisha yangu yamesaidia. Maisha yako yangekuwa yamekwisha, lakini Mungu akasema, nabii Moruabe, nenda kisi, kuna mtu pale. Nabii kunyare kanomo ntonara na ko
kina agochiru alalera maliga ni matitingo konya bantu boss the same way but I know na njeni bwata bantu but na kunirobo gimabwa baba batenga otole moyo asenga chio muntu kuna watu wanajua wako hai kwa sababu niliinuliwa hapa. Hallelujah. Hallelujah. Kuna wengine wamejiunga na sisi kwa kutuona vile tunaonekana, lakini kuna wengine maisha yao hayangekuwa leo. Tukae. Baba akamrahani Rubeni, akamwambia because of what you have done, you will have no generation. Na wakiwa Misri, Mungu akainua nabii kutoka kwa hiyo familia tu, sio ya Ruben, lakini familia ya Yakobo. Akainuliwa nabii anaitwa Moses. Oh, haleluya. Na Moses alikuwa akomboe wana wa Israeli, nyumba zote. All the sons of Jacob, the 12 sons of Jacob. Musa alikuwa awaokoe, awatwae Misri, awapeleke Kanani. Bwana Yesu asifiwe. Jua nikiongea hata kama ni saa nane, kuna mtu hapa roho anamwambia unatolewa Misri. Muntu naranya sago kwa sababu ngurushi kwa bwaye. Abantu bani na barara wanga na sore aye kosa truth ya inchengoruo. I am the one coming out. Hallelujah. Tukae chini. Wakiwa wanaingia, kabla waingie nchi ya Kanani, wakitoka Misri, ikabidi Musa angalie nyumba zote 12 aone vile wako. Akaangalia familia ya Benjamin iko sawa. Familia ya Yusufu iko sawa. Familia ya Yuda iko sawa. Alipofika kwa familia ya Ruben, akaona idadi yao ni ndogo. Wamekufa, wamekwisha. Ukisoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 33 mstari wa 6, Deuteronomy chapter 3 verse 6, akaona hiyo nyumba imekuwa ndogo, inaisha. Alafu Musa kama nabii akajua ni sababu gani inaisha. Kuna makosa yalifanyika, sio wao walifanya makosa, wanakufa lakini hawakufanya makosa. Kuna watu katika kanisa hili, wao ni maskini lakini shida ni ya mababu zao. You are not the problem. You are suffering the consequences of people that lived longer before you. Kile leo sitakwisha leo. Kwa wale ambao mimi napiwa maisha yenu sitaisha leo. Wale nje naomba mnione vile na smile, sinaisha leo. Historia yako ina change kwa jina la Yesu. Kuna mtu historia yake ina change kwa jina la Yesu. Kuna mtu historia yake ina change. Sit down please. Na kupitia kwako, after everything has changed from your life, things will change. Musa akasimama kama baba wa kiroho, pamoja na kwamba amezaliwa kwa hiyo familia. Hello. Amezaliwa hapo, lakini akainuka akajua kuna shida. Hallelujah. Ambayo ilitokea na Sokoro. Yeye si mmoja wa ndugu za Ruben, ni mchukuu wa hiyo familia, lakini ameinuliwa, amefanyika kuhani. Wow. Unajua ndio maana Biblia ilisema kwa Ibrania 5 mstari wa kwanza kwamba inasema kwamba Mungu uinua kuhani kutoka miongoni mwa hao watu, sio kutoka kwingineko. Wakati mwingine nilikuwa najiuliza, kwa nini nyanya yangu Mkikuyu alikuja kuolewa Kisii? Kwa sababu Mungu alikuwa amedesign kwamba lazima baba yangu awe Mkisii ndio niokoe wa Kenya kuanzia Kisii. Ile mapepo inatusumbua hapa tuinyamazishe. Ah! Ukitaka kukumalizana na wizi, unachagua mtu kutoka miongoni mwa familia ya wizi, anaokoka, anaokoa wengine. Hallelujah. Sit down please. Everyone sit down. Hallelujah. Musa akuwa baba, lakini
aliinuliwa kama mjukuu, akafanyika baba wa kiroho. Kwa hiyo akasimama akasema hii familia ya ango yetu Sokoro inaisha kwa sababu baba yao wa zamani alifanya makosa akaraaniwa. Na hii laana imeenda kizazi cha kwanza, cha pili, naona inaingia cha tatu, itaingia cha nne. Lakini akasimama kwa platform ya nabii akasema laana ya kuwa watu iishe kuanzia sasa, waanze kuishi tena. Haleluya! Unahitaji nabii anene kitu, familia yenu iokoke. Hiyo familia rahana zingine zimedumu sana kwa familia. Watu wanaua hofu, amwezi kuchielezea. Watu wanakufa hofu, amwezi kuelezea. Watu wanakufa wakimaliza wengine wanakufa kwa sababu ya rahana ya kiukoo. Rahana ya ukoo hautaimaliza kwa kusema tu. Unahitaji nabii. Haleluya. Rahana sikia. Wengine mlizaliwa mahali kuna utajiri, lakini wa utajiri unafika mahali unaisha. Unaonekana kwanza unaisha. Tunamaliza hiyo kuisha na muendelee kuwa matajiri siku zenu zote. Haleluya. Something of the enemy that occurred in generation must come to an end tonight. Lero, natali maambia. Ninapiga kelele sana kwa leo, najua kuna laana ya kujinyonga lazima iishe leo kwa neno langu, kwa jina la Yesu. Haitaendelea. Nisaidie kwa kusimama na useme haitaendelea. Sema tena haitaendelea. Inua mikono yako useme enough is enough. Sit down please. Musa akasema familia ya Ruben waishi. Na ukisoma baadaye utakuta wameendelea kuishi. They required a prophet to survive. Hallelujah. If God did not raise a prophet in the name of Moses, that family could have disappeared and perished from earth. Lakini leo nikiongea kwa sababu nabii aliinuka, hiyo familia iko hai. Nami nimekuja nikwambie kwa sababu niko hapa, familia yako itaishi. Familia yenu itakuwa hai. Hiyo ndoa ita survive. Hiyo marriage ita survive. Hiyo marriage ita survive. Hiyo marriage ita survive. Hiyo Hallelujah. Rupeni alijaribu sana. Alijaribu kwa nguvu zake, haikuwezekana. Akajaribu kutenda mema. Hata wakati Yusufu alikuwa na uwawa, yeye ndiye alikataa. Akasema wacha tu tumufiche namna hii, tumuuze baadaye. Alijaribu kujitetea, lakini kwa nguvu zake haikuwezekana. Kuna mambo mengine hayatawezekana kwa nguvu zako, yanahitaji nguvu ya nabii. Mimi nashukuru Mungu kwa kuniweka Kenya na kuniweka Kisii. Nashukuru Mungu sana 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 kwa sababu najua kuwepo kwangu hapa kutasababisha watu wengi hapa kuolewa. Maana hiyo rahana ya kutolewa ilianza zamani. Umuntu naro baramirite kero mutarengo. Au kwa umezaliwa akasema mtahangaika. Nimekuja niseme hamtahangaika kuanzia sasa. Kwa neno la kinywa cha nabii, ukisadiki na kuamini, unapokea mwanzo mpya kwa jina la Yesu. Sijui ni nini kilisemwa, lakini nimekuja niseme kingine. Kama walisema hamtachenga, nataka uniangalie hapa, nasema mtachenga. Salimia watu wawili, waambie pokea nyumba, pokea nyumba, pokea nyumba. Waambie pokea nyumba. Na usisalimie mtu amekaa, aendelee kukaa. Wewe tafuta mtu ambaye amesimama na injili, mwambie pokea nyumba. Amepokea. Muangalie kwa macho yako. Umwambie familia yako haitakwama tena. Mwambie kwa neno la nabii haitakwama tena. Mwambie hizo rahana
zimevunjika. Kuna watu walisema amutaenda mbali. Nimekuja nikwambie mtaenda mbali kwa jina la Yesu. Walisema njia yako ya promotion na kwenda ngambo imefungwa. Kwa kinywa changu ninatangaza across the border in the name of Jesus. Unaenda. Hallelujah. Wengine wakasema magonjwa hayataisha kwenu. Naomba unisikie kwa makini. Ninasema leo ni siku ya mwisho ya magonjwa kwa jina la Yesu. It has come to an end in Jesus' name. Hallelujah. Wengine wakasema hapo kwenu hamtaona gari ni wili wao mtaona. I am releasing it to everybody here now. Hallelujah. Kila rahana ya umaskini iliyoshangazwa kwenu ninaileta mwisho wake by force, by fire. Mikono za mashetani kwenda. Rana zako zimefika mwisho. Nasikia kwenye hanga ya kiroho Roho Mtakatifu wanasema they are receiving something new. Wanapokea kitu flesh. Inua mikono yako uone. Wanapokea kitu flesh. Sasa ile njia ilikuwa imefungika kwamba roho hatapita, naona imefunguliwa. Kila mtu akae karibu na kiti. Naomba Pastor Andrew saidia huyo mama anangangana peke yake na hataweza na hiyo. Hataweza na hiyo, itakuwa ni vita ya kikawaida. Niletee hapa, niletee hapa. Hiyo rana tunaifunja. Inua mikono wewe usikose, tulete hapa. Ninafanya mambo yake. Mlete hapa, mlete hapa. Ah! Nini? Eh? Nikae microphone nisikie kitu ile. Najua sasa hiyo ni nasikia vitu mingi. Nasikia hiyo, nasikia ingine, nasikia hii, nasikia hii. Inua mikono. Na mnaweka ni kama mmechoka. Nataka muwe huru. Amen, niweka huru kweli. Na sasa mimi ninaimba. Amen, niweka inua mikono. Wacha ni marisa. Anafanya ugembo. Igaigo eti morero ngagende katari. Aba konyo. Osomi rira wate bibra. Singi aga konyire. Okori university. Origi ugembo. Mwamura gerreti. Ni ukea. Tuwa mwuri geti ya matanga aga saga na aguga katerena. Igo kago sababu kiboki. Kago tanga. Iyo nirana ilitolewa. Hata akipata B. Hakuna mahali anaenda. Kuna watu wamekwama kwa maisha yenu. Lakini leo tunawafungua. Eh, shika hiyo mkono vizuri, huyo ninamfungua. In Jesus' name, I set you free. Ewe inua mikono yako. Na ukae karibu na kiti. Kwa sababu, hiyo rahana imefunjika, ni kitu kipya, unapewa ufunguo wa kupenya. Na kuna upepo utapita hapa. Na kuna watu wamekuwa wakiomba rahana ifunjwe, hawajui watafanya nini. Wengine mlienda kwa mganga, akakwambia chinja hii, sema hii, hapana. Rahana haitafunjika kwa kuchinja kondoo. Haitafunjika kwa kupeana kitu fulani. Inafunjika kwa neno la nabii. Mose akasema familia ya Rubeni na iishi. Let them live again. They are dying so much prematurely. Let them live again. Jesus, we love you. Hakuna vile magonjo yataendelea mkijua. Watu wamengangana, wametoa zaka, wametoa aina kila aina ya sadaka. Lakini inaitachi neno na nabii aseme familia ya Rubeni waishi. Kuna watu tunatoa kwa kaburi saa hii. Kaburi limetengenezwa ni la rahana, limechukua baba, limechukua mandugu, limechukua, sasa linakungojea. Lakini Yesu amesema, pastor, nenda, usiposema watakufa. Usiposema watakufa. Yesu ananiambia nisiposema watakufa. Lakini kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, hiyo rana inakatika moja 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 moja.
kama macho yako yataniona kuna kitu ninatuma hapo. Wale mnaniona, hebu inua mikono yenu. Kama unaniona na kupitia kwako familia yenu hivyo ndivyo imekombolewa. Magonjwa yameisha. Kuna mtu ananiona? Right now receive power of God. I destroy the works of the enemy. We set you free. Watu wote wakae kwa kiti. Unajua nguvu ya rahana ni tofauti na nguvu ya dhambi. Kuna nguvu ya pepo, kuna nguvu ya rahana na kuna nguvu ya dhambi. Hakuna magonjwa baada ya leo. Hapana. Yamekwisha. Do you believe that? Anything that is generational is terminated permanently in Jesus' name. I say it is terminated permanently in Jesus' name. You will be witnesses. Mutaona watoto wenu wakiolewa. Mutaona furaha ikirudi kwa ndoa zenu unlike normal. Kwa sababu kuna rahana iliwekwa mahali ikasema hamtafurahi. I restore your happiness in Jesus' name. Imekuwa vita, watu wanashika mimba inatoka ovyo. I restore that back to you in Jesus' name. Sikia, unaweza ukamalizana na dhambi, unaweza ukashinda mapepo, lakini kama kuna rahana inatembea, lazima ifike mwisho uwe huru. And today I set somebody free from a generational curse in Jesus' name. Kuna wengine mnatia bidii, mnataka kwenda mbele. Ukisonga hatua mbili inarudishwa nyuma. Mara unasikia something has happened. Mara unasikia hii imeipiwa. Hii imeipiwa. Yote inafuata ile rahana kukurudisha nyuma. Lakini kwa jina la Yesu natamka nenda mbele. Hallelujah! That cycle is broken in Jesus' name. That cycle is broken in Jesus' name. That cycle is broken in Jesus' name. The cycle is broken. It's broken. In the name of Jesus Christ, your life will not end like the rest. Walikufa prematurely, utaishi miaka yako yote kwa jina la Yesu. Watu wote wa ukoo wa Ruben walikufa kabla ya wakati, lakini baada ya Musa kunena wakaanza kuishi miaka yao yote kama watu wengine wa familia. Can I tell you something? Familia ya Yakobo yote ilibarikiwa. Lakini pamoja na kwamba familia yake yote ilibarikiwa, kukupatikana kijana mmoja amelaaniwa. Inawezekana umetoka kwa familia matajiri na wewe peke yako ndio maskini. Kumbe ile rahana iliyotolewa inakufuata wewe peke yako. Wengine ukiangalia wako mbele wana shine, lakini wewe uko chini nayo uko na kubadili chingo. It must change now. That's why God brought you to a prophet to utter a word of change that changes your life. Wakitaka
mtu wa kuachia mtoto ndio waende safari wanatafuta hapo. No! Yeah, yeah. We can be I am watching us and prophet your man and the master. Wakati mwingine umekaa unaangalia kwenu, watu wote wa ndugu zako wengine wako na madai, wako na madai, wako na nyumba nzuri, wewe ukiangalia yako unangangana, hata wao ndio wanakusaidia. No, it's because you are born in a blessed family, familia ya nyota kubwa, lakini wewe laana ya kiukoo ikaangukia bande yako. Ndio maana Mungu alikwenda kwa nabii to restore you back to factory settings. You come from a blessed family. Ile familia ya Yakobo ndio ile mnaimba kwamba kabadilisha Yakobo jina ukamuita Israeli, maana yake ubarikiwa. Hiyo ndio familia mnaimba, ilibarikiwa na kabiwa jina lako limebadilishwa, au utaitwa Yakobo tena utaitwa Israeli. Na hapo katika Israeli kukabatikana nyumba moja ya Rubeni, ambayo wengine 11 wanabarikiwa, yeye anatembea kwa raana. Wengine wanaishi miaka yao yote, wao wanakufa prematurely. Ikaendelea kwa vizazi vingi mpaka akapatikana nabii. Ndio maana nataka nikwambie hivi kwamba Mungu kutuondoa kwa makanza yetu kutulete hapa si uchinga. Alitulete hapa akaniinua miongoni mwenu nitangaze baraka, nitangaze ushindi na amani. Watu wengine ndugu zako wamekuwa wakiinuka na utajiri, unaisha haraka. Kila mtu anainuka unaisha. Haitakuwa hivyo kwako. Na kuhakikishia na nathibitisha hili kwa jina la Yesu, I confirm kwamba kuanzia leo utatembea kwenye baraka yako endlessly non-stop. If you are blessed, shout hallelujah. Mimi sikujua kwamba sisi ambao ni mababa zenu wa kiroho tumepewa neema ya kuvunja rahana ya mababa wa kiukoo. Wengine unashangaa aliyekurahani alikufa, alafu unashindwa utaokoka namna gani. Umongino ndagiritinga tingo biara igakwete onyo kwete buyabo ono moyonde koiko biare aserie taria Yesu. Usilie kuanzia sasa kwamba mtu ambaye ulisikia alikurahani alikufa. Kuno yokorogete gakwete. Oye yokorogora moyale. Ambia neipa pasta kwa hai. Mwambie ule pasta tulipewa kwa hai. Sikia. Ataka tuwelewe my assignment in your life. Iyo inatosha inkimbeke iro taliore tirabu na lichara ege ntongero ore tirangore neke ngero ore tiranchaki. That is all you need to know. Unatakiwa utambue tu uliletwa hapa nimalize nini na nianzishe nini. Hata kutoka Misri nikiwa shule ya unabii nilisoma, profesa mmoja alitwambia wana wa Israeli wakitolewa Misri kuna wengine hawakuelewa wanana wapi. Wewe soma hata Biblia utaelewa. Kuna wengine walikuwa naulizana Musa huyo mnamuita Musa. Ana walikuwa milioni 2. Sio wote walielewa. Wengine waliambiwa na wengine imesemekana kesho tunaenda. Hafu wakiwa njiani wanauliza, "Alafu tunaenda wapi? Tutakula nini? Mbabu atachi nyumba. Mbabu atachi hostel." You know, as they asking on the way, they did not understand. It's not a must that you must understand. But what you need to do is to keep moving. Mengine utachua na mbele kama tumefuka mto wa bahari ya Shamu. Ni ambia neba mengine utachua mbele. Kwanza tuende. Haleluya. Sikia, wewe umeletwa hapa. Nifanya kitu. Hata mimi ninajua kuna kitu ninahitaji kufanya. I know there is something I'm supposed to do. And there's something we must bring to an end. There's something we must make starting. We must make it to keep moving. And we have to do it. We must be conscious of that fact. That is what I'm doing here. And the Bible said God raises one from among the many. And he selects him for them to operate for him. Hallelujah. My godly assignment in your life
is to stop anything negative, be it the power of sin, the power of demons, or the power of generational curses. I must bring to an end and restore you back to your ordained blessing. Because everyone that is here is blessed. Hakuna nyota na wapatia. Apana, ile destiny Mungu alikuwa ameweka, ikaintarafiwa na mambo fulani ya kiuko. Iyo ninamalizana na uko, unaingia kwenye destiny yako. Baraka yako ni must. Ndio maana nilisema today is the last day of this month. But before the end of this day, somebody is receiving a miracle in Jesus' name. Sasa umebarikiwa. Amen.